nakuja hapa hata chakula sisi sina. Sasa baridi tu peke yake, hakuna jumba, hata nyinyi naona. Sasa hakuna kitu sina bata kwa haba, kitoka sina kaba, hata haba bana yetu ya manyawe. Nasema tu kaa ya bure, sasa suku yake ni kuja kusha, nasema nyinyi tahama. Hata waisani wale wengine wakuje watusaidie, ndiposa tuweze tujengewe mahali kwingine ama tupate usaidizi kutoka njia ile ingine ya shirika la silo la serikali.